عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أتدرون ما الغيبة؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال ذكرك أخاك بما يكره. قيل أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال إن كان فيه ما تقول فقد اختبته، وإن لم يكن فيه فقد بهدته. kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba rasuli wa Allah sallallahu alayhi wasallam aliuliza maswahaba wake, je, mnajua maana ya ghiba, yani kusengenya? Maswahaba wakasema, Allah na rasuli wake wanajua zaidi. Akasema Nabii sallallahu alayhi wasallam, ghiba ni kumtaja ndugu yako kwa jambo analolichukia. Akaulizwa, hebu nieleze Nabii, iwapo ndugu yangu anayo yale niyasemayo? Akasema Nabii, ikiwa analo hilo usemalo, basi umemsengenya, na ikiwa hana hilo usemalo basi umemzushia uongo. Mafunzo na muongozo ulio katika hadithi hii. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi hii kuna onyo la kutumia ulimi kwa maovu kama kupeana majina mabaya, kutukanana, ghiba na mengineyo. Allah subhanahu wa ta'ala anaonya haya katika kauli zake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao umeamini, la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wanaume wasiwafanyie dhihaka na kuwadharau wanaume wengineo, asa wakawa bora kuliko wao. Wala nisau min nisai asa an yakunna khairan minhunna, na wala wanawake wasiwafanyie dhihaka wala dharau wanawake wengineo, asa wakawa bora kuliko wao. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi, wala msifedhehishane kwa kutukanana na wala msitiani majina mabaya ya utani. Bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humu dhalimun, ubaya ulioje kuita jina la ufasiki baada ya iman, na yeyote asiyetubu basi hao ndiyo madhalimu. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun, enyi ambao umeamini jiepusheni sana na dhana, kwani hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msisengenyani baadhi yenu wengineo. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu, je, anapenda mmoja wenu kwamba ale nyama ya nduguye aliyekufa, basi mmelichukia hilo. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim, namcheni Allah, hakika Allah ni mwingi wa kupokea tauba, mwenye kurehemu. Na adhabu zake dhambi ya kusengenya ni kali, zimetajwa katika Qur'ani na Sunna. Katika hadithi hii pia Nabii sallallahu alaihi wasallam ametofautisha tofauti ya ghiba na buhutani, na kwamba ghiba ni kumsengenya mtu kwa sifa alionayo, ama buhutani ni kumsingizia mtu kwa sifa ya uongo. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kisa cha ifki alichozuliwa mama wa waumini Aisha radhiallahu anha kwa jambo ambalo hakulifanya. Kauli inasema, walaula idh sami'tumuhu kultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim, na kwa nini mliposikia kashfa ya kusingiziwa msiseme haitupasi sisi tuzungumze haya, subhanaka utakasifu ni wako, huu ni usingiziaji wa dhulma mkubwa mno. Na hivyo ghiba ni kuwaudhi waumini, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea kama anavyosema, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, na wale wanaowaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike bila ya kuwa wamechuma kosa lolote, basi kwa yaqini wamejibebesha usingiziaji mkubwa wa dhulma na dhambi bayana. Hadithi hii pia imetudhihirishia daraja ya maovu ya ulimi, ghiba na kudhulia watu, ukashifu na kadhalika. Rejea kisa cha ifki katika sahihi al-Bukhari na aya zake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Shura na suratu Nur. Katika hadithi hii pia imeelezwa kuwazulia waumini maovu ni miongoni mwa madhambi saba makubwa yanayomwangamiza mtu yaliyotajwa katika hadithi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na adhabu yake pia ni kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna alladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fi alladhina amanu lahum adhabun alim fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, hakika wale wanaopenda uenee uchafu wa kashfa kwa wale walioamini watapata adhabu iumizayo duniani na akhira, na Allah anajua nanyi hamjui. Ndugu zangu katika imani, ghiba, buhutani, kukashifu, kufanya istihzai, kejeli ni aina ya maradhi ya moyo muovu, nayo ni maradhi makuu katika jamii. Muumini wa kweli hujiweka mbali nayo ili afike siku ya kiyama akiwa na moyo uliosalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ghiba na buhutani inakula amali njema za mtu siku ya kiyama.
kwani inahusiana na haki za binadamu ambazo hazisamehiki ila mwenyewe asamehe. Dalili ni hadithi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema: atadiruna mal muflis, qalu al muflis fina man la dirham lahu wala mataa. Nabii sallallahu alaihi wasallam aliwauliza, je, mnamjua muflis? Wakasema maswahaba, muflis kwetu sisi ni yule miongoni mwetu asiyekuwa na dirham wala zenye kumnufaisha yeye hapa duniani. Nabii akasema, innal muflisa min ummati yaati yawm alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin wa yaati qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. Nabii sallallahu alayhi wasallam akasema, hakika muflis katika umma wangu ni yule atakayekuja siku ya kiyama na swala na siyam na zaka, lakini amemtusi huyu, kumsingizia huyu mwingine kuwa amezini, amekula mali ya huyu, amemwaga damu ya mwingine na kumpiga mwingine. Fayu'tuwa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yufudha ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi nnari. Thawabu zake zitapatiwa huyu na yule mpaka zimalizike, na zitakapokwisha basi madhambi ya hao aliyowadhulumu atabandikwa nayo yeye, hivyo kuingizwa katika moto. Abdullah ibn Amr annahum dhakaru inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalu la ya'kulu hatta yut'am ولا يرحل حتى يرحل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اغتبتموه؟ فقالوا يا رسول الله إنما حدثنا بما فيه. قال حسبك إذا ذكرت أخاك بما فيه. kutoka kwa Abdullah ibn Amr kwamba walimtaja mtu mmoja mbele ya rasuli wa Allah sallallahu alayhi wasallam wakasema, hali hadi alishwe wala haendi hadi apelekwe. Akasema Nabii sallallahu alayhi wasallam mmemsengenya. Wakasema, e rasuli wa Allah, tumehadithia ya kweli alionayo. Akasema Nabii sallallahu alayhi wasallam, inakutosheleza kumsema ndugu yako kwa alionayo? Ndugu zangu katika imani, Uislamu unafunza usalama kati ya jamii na kusisitiza kuheshimiana. Hivyo basi kila mmoja wetu anapaswa kuchunga heshima ya mwenzake, asimvunjie heshima, asimdhalilishe wala asimsengenye kwa yale ambayo mwenzake hayataki. Ndugu zangu katika imani, Uislamu unafunza usalama kati ya jamii na kusisitiza kuheshimiana. Hivyo basi inampasa kila mmoja wetu kumheshimu mwenzake na kuhakikisha salama na amani inapatikana baina ya kila mmoja wetu katika jamii. Lakini pia ni hikima yake Nabii sallallahu alaihi wasallam kuwafunza maswahaba kwa kuwauliza jambo kwa swali, ambayo inamfanya mtu aelewe haraka jambo hilo. Hii ni mojawapo ya njia nzuri sana ya ufundishaji ambayo inatumiwa leo na waalimu. Na atupe nyoyo za huruma ili tuweze kuoneana huruma, tusameheane, tujiepushe na dhambi ya kusengenya na kuvunjiana heshima. Pia muombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika jambo hili, tujiepushe na dhambi ya kusengenya, tujiepushe na dhambi ya kuwavunja wenzetu heshima, tulinde usalama na furaha na amani baina yetu na jamii zetu kiujumla, ili tusije tukapoteza amali zetu njema siku ya kiyama, tukawa ni miongoni mwa wale watu watakao filisika mbele Allah subhanahu wa ta'ala.